Maka konvo ya Uhuru kasimama hapo kunipiga mapicha. Bro niling'ara. Nimeng'ara hadi wasafi kachakua lebo wewe. Wale ni wasafi kwa jina wasafi kwa lebo. Bro ngori. Tunakufa kung'ara bro. Best yako rada. Wewe eh uling'ara. Unaitaacha kung'ara hii. Hii na tweet hata kitu. Hii ni kateni ya mlango hii. Hii ni longi ya bure hii. Enyea jangara likuwa na nitote. Mimi mkamba ni nini? Sijaweza kuingara. Mimi ni mengara hadi Diamond akajiita chibu. Unadhani nani aliambia nime we? Jambo kula githeri, kaongeza mayai mbili, kaongeza nyama, nikachazilia juu na njuku. Wa? Unatakujua? Mimi nyamba. Usainyamba wewe, hata kuna matako ya kunyamba wewe. Nakwambia nilinyamba hadi matako ikakuwa red ikawaka. Unashika gari za polisi venye ziwaka red. Nakwambia matako yangu iliwaka yani nilinyamba mpaka matako ikalia kudum kama ngoma za Lady Maria. Kwani unajua mse? Usainyamba. Nilinyamba hadi mzizi katoke hapa. Unaona hapa? Hapa. Nilinyamba. Mzizi ya mnyambo imetoka. Nilinyamba hadi mapua kazima. Chezi kama pua. Kwani mapo yako utumia? Nilinyamba ndio watu watatu wako sahihi hospitali manzee wakumbuke harufu. Wajua ta harufu ya ugali. Nilinyamba mtu wangu. Mbaya ngori sana. Nilinyamba bro. Wewe na wewe una nyamba. Mimi na hizo story ni yako. Mimi na kwanza na nyamba bro. Story ni yako. Enyewe wewe ni kinyambi. Nyamba hapo muone. Hizo bro. Cheza chini. Wewe majama. Jana kama nilielewa sema kutapika. Dan mamtapiko bro nimetapika ina Nairobi. Nimetapika kinyama kinatoshana hivi. Enda unusesiwe. Utasikia kaurufu kama na kombali hiyo ni matapiko yangu. Kweli? Eh? Uliko umetafuna? Ni matapiko tunaongelea. Matapiko yalitoka na nyama. Team mafisi. Tapika na tapika nyama. Ni team mafisi. Mimi nitapika tu unaona hii unaona mzizi hapa. Hii mzizi. Niko na mafisi. Hebu cheki. Bro, mimi Nairobi ni team matapika hadi wakaeka kwa news. Kwa news siwe kutapika bro. Nimetapika. Ngori hiyo. Mimi nakwambia nimetapika. Nairobi nimetapika. Wewe ni mkali. Ndio maana ulipokuwa headline. Hiyo ni jua kichwa kwanza. Mimi naweza tapika hapa. Wewe. Kwa hivyo wewe ni mtapishi. Mimi naweza Dan matatapika. Naweza tapika hapa. Ngori hiyo sana. Ngori. Mnaenda? Tapika. Bado sijatapika bado. Hiyo kutapika kwa sababu. Sijatapika bana yo. Bado sijatapika. Lakini mjua tu mimi naweza tapika. Unasikia? Mimi sasa technique ya kutapika tu vizuri yani. Mimi naweza tapika bana. Mimi naweza tapika. Energy Radio.